Vijana oye! Kina mama oye! Hebu tusalimiane hivi kule ngambo. Ah, asante. Nikubalie niseme moja alafu baba atuongeleshe. Mimi kama gavana wenu, cha kwanza, mmejua zile vita ambazo zimekuwa Kisii, zimekuwa ni kubwa mpaka hata risasi watu wamepigwa, watu wameumia. Hawa wangwana wamesema lazima waone kwamba wamemalizana na mimi. Mimi nawaomba tafadhali, wananchi watukufu, mnikumbuke katika maombi yenu. Katika damu ya Yesu Kristo tutashinda vita. Baba, mji huu umegeuzwa kuwa ni andaki ambalo wananchi wa kawaida, vijana, wananyanyaswa. Hawa askari wetu ambao wako na krauni wanafanyiwa maovu na wale ambao ni county commander na wale ambao wamesimamiwa. Hao watu wanafanyishwa kazi mbovu, wanalazimishwa kwamba lazima wawekee watu hata bunduki katika manyumba zao. Mimi nauliza, ile katiba ya zamani iliisha? Ni nini hii inafanyika Kisii? Nataka niulize baba, ni Kenya ama si Kenya? Baba, nataka nikuambie, kwa sababu wewe utakuwa rais wetu katika Afrika, ongea na mheshimiwa Ruto kwamba hawa ambao ni watu wake wanaharibu, wanatusi uongozi wa katiba ambayo imepeanwa. Lakini nimeamua kama ni jera siwezi rudi nyuma, kama ni pingu siwezi rudi nyuma, kama ni sumu ile wanasema siwezi rudi nyuma, kama ni zile bunduki wanataka kuja kuweka kwangu nyumbani siwezi rudi nyuma. Baba, mimi sina bunduki zozote za uongo. Au wangwana wanasema kwamba kuna mama hapa ambaye amesimamia DCI, wanaongea akisema vile wataleta bunduki ine waweke kwangu, wanasema vile watavunja kwangu waongee nyumbani. Nauliza tafadhali, nauliza watu wangu, as long as I'm your governor, naomba, kwa sababu tuko na serikali mbili Kenya hii, serikali kuu na serikali ya ugatuzi, nyinyi mkuwe tayari kuilinda serikali ya ugatuzi. Amukufanya makosa. Kura ambao mlinipigia, 270,000. Yule alikuwa ananifuata, na 1,080. Hawajai kubali kwamba mimi ndio gavana. Lakini nataka niwaambie, nimekuwa counselor, nimekuwa mbunge mara mbili, hii ni round ya tatu sasa nikiwa gavana. Mbele ni ya Mungu. Nataka niwaulize watu wangu tafadhali, hawa watu nataka niwaulize, nyinyi mmemaliza kufundisha watoto wenu? Msikize hawa watu ambao wanatishia maisha, wao wamemaliza kufundisha watoto wao, wako na watoto katika university, na mimi wacha waniache hata mtoto wangu afike secondary. Vijana, nyinyi ndio nguzo ya chama, tafadhali msimame. Hakuna jera itatosha nyinyi nyote. Lazima tukatae mambo ya uhalifu ambayo inafanyika. Ah, vijana wa bodaboda wameangaishwa vibaya sana hii town. Baba, unapoondoka ukienda AU, tunakuombea tafadhali usituache. Sisi tutasimama kama askari wako na tutafanya kazi kadri na katiba. Wacha nione ninyi wananchi watukufu mtasimama pamoja na sisi. Hebu nione kwa mkono wale ambao watasimama pamoja na sisi. Kwa hayo, wacha nimuulize baba atusalimie. Wewe DJ, hakuna hata mziki, ongekea baba mziki. Ngoja.